na ile ndio kosa tumefanya, alifanya tu mwenzetu Misari, kwa sababu yoyote mbaye alikuwa na masomo makapasiti za mzuri za masomo, Misari hakukubali yaka kujonge karibu yake. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Misari alikuwa na kuense watu ambao wanaonekana kidogo wanakuwa na masomo. Tulikuwa kulikuwa ba sistema endo ba psikologi, tunaambia watakujongea bakwenda na kusaidia technically, ukitaka kubeba metre na kwambia ni na unajua pedite na entourage yake kwa leo ni entourage gani, lakini hakushirikisha sana wasomi mkazi ambazo alikuwa anafanya. Sasa na ile sisi kwetu tunaisema kwa sababu kosa isirudie tena kwa wengine ambao utakamata vyo fulani fulani. Wasomi wanakuwa na nafasi yao. Mimi ni msomi, niko na insuffisances zangu. Naweza kuwa bloqué mu dossier fulani, msomi mwingine mwele domena ananiambia banafanyaka hichi. Inakusaidia kwa kiongozi. Na ndio maana nilikuwa nawaambia hata wa jeune. President wa Republika anakuwa na ba conseil ya tatu. Ni juu ya nini? Paske hajui kitu naye byote abiyu. Anaweza kuwa iko na domena yake anajua na zingine hazijui. Bale ba conseil unasikia kwa college de conseil financier. Kuko banakuaga bali ni watu ya pesa tu. Biji wanaifanyaka hivi. Ba conseiller mu culture yar, ewa na makilitire, kila watu wanajua domaine yao. Na hakuna mtu anaweza kujua mambo yote, lakini kila mtu anakuwa na bezu ya complementarity ya watu wengine. Ile ndio kosa nimemkamata mwenzetu, kwa sababu naisema leo kwa sababu imenikwaza siku nyingi na haikunifurahisha, na watu walisema sana. Ah, tuko naenda Murenya mwenzetu atushirikishi bila vile. Imenikwaza sana, nikasema leo labda niseme inaweza kusaidia wengine kubadilika na kuona kwamba kila mtu anaweza kuwa na bezo ya kujenga nchi, na kujenga nchi ni mawazo. Ndio. Basi tumetumika hivyo. Ilifika sasa anaenda kwenye ubunge. Mimi nilikuwa ningali bado kwa presidency ya Bashan. Wakati administrateur alikuja, administrateur de territoire Kasangala. Anakuja ningali president ya Bajen, alikuwa 2016 je crois, 2016 ou 2015. Anasema mimi siwezi kutumika naye. Ana poste motif niko Mufuliru, atatia Muvira. Sawa. Nilienda kumwona nikamwambia Muvira na Mufuliru ni mtu mmoja. Ndio. Sote ni wakongomani, tunachangia territoire. Na hiyo mambo sisi hatukuwaki tena mwayo. Sisi tunaweza kuangalia kichwa ya huyu, mawazo ya huyu tutusaidia nini? Hata ni Mkasai, hata ni Mubembe, hata ni akitumika Uvira na kichwa yake ni nzuri kusaidia watu wa Uvira, tunaenda naye. Lakini mtu akuturudisha nyuma, hata ni mtoto wetu tunampiga vita. Na hivyo unakiona mambo ya ukabila, nitakupiga vita. Ndio ilikuwa chance ya kusema mimi nitoke. Akakamata kanome mwingine president wa jeune wanamuita Mufitini. Sawa. Kwa Uvira. Yeye ni Uvira. Ndio. Na ilianza kabisa kuomba vita. Nilikuwa naanza kuprepare ba jeune sawa chako changu na mafikiri, kwa sababu mafikiri niko naye miaka mingi sana tangu niko president wa jeune. Sawa sawa. Sawa, mimi nilimfanya president wa jeune ya Kavimvira. Chako changu nikamfanya president wa jeune ya Mulongwe, na nilikuwa nataka wale wawili watumike wanigomboe. Nikawapatia kabumbu, nendeni nyinyi wawili mwende mtafute nani atakuwa titulera na atakuwa ajwa. Mwingine wapatie dokima. Mimi nikamwambia technique mabi na kuwa nguvu. Administrateur chanome un autre president wa jeune à conseil électoral wa jeune. Kwa kusema tena niwapatie hivi havina nguvu. Muache tu hivi na vile inataka kuya. Tu prepare mtu atakuwa president wa vijana ya ville na wa vijana ya territoire. Dans l'entretemps, ninataka kuacha interim yangu ku territoire kwa mwalikuwa conseiller wangu. Parce que mweba wili mko mu ville, ifo niache mtu kule, ndio nikafanya interim, barua ya interim kwa bwana Togera Etienne. Na leo ndio president wa jeune, ingawa ni anashindwa kuorganize ma election, ashamsema sana mehapendi kuorganize ma election, mimi yeye ndio nimemwachia interim. Barua yangu ndio natumikisha leo. Sawa. Loro. Bwana chako changu na bwana mafikiri tukamwambia aende kwa ma election, mafikiri akasema yeye ataenda kwa ma election. Chako changu akaenda akapata benediction yetu, Mungu akasaidia akapita na leo iko president wa jeune ya vile ya Uvira. Nirudie kwanza nyuma kidogo paraporo na hii ya ba jeune. Nikumbushe tu babu yote yuko anatufuata kwamba kukua president wa jeune ifo chaguliwe. Ndio. Na hautakuwa president wa jeune ulamka tu usubuhi ukasema mimi ni create organization yangu inaitwa hivi na hivi na hivi, njoo inakuwa inasimamia ba jeune yote ya Uvira, kama kitu tuliona ile wakati ilikuwa SOJEDI. Ndio. Solidarité des jeunes pour le développement intégral ou intégrer quelque chose comme ça. Wakati mimi nilikuja, mimi njoo géniteur kabisa wa conseil territorial ya ba jeune. Hiyo kuna sikio tema conseil local ya bajene ya quartier fulani, conseil local ya bajene ya sheferi fulani, mimi ndo jenitere, mimi ndo nilionyesha kuna kuwaka document. Hamwezi kuwa mna malmene bajene kumwambia kwamba bote bako msojedi, et pourtant ni organisation yenye mtu anapaswa kuadhere.
Ndio. Sasa siye tuko na document ambayo leta amesema kwamba hii ndio inapaswa kunani kujere ba jeune. Mimi ndio nilileta pia ma conseil électoral ya ba jeune, conseil local ya ba jeune na ndio binaendelea leo. Donc mwaile vitu kabisa niko senateur mwaile. Alors tulipofika wakati ya kusema misara ameenda, amekuwa mratibu wa amekuwa mbunge. Ndio. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ameandaa kule kwa société civile. Na mimi nilikuwa na susi kwa sababu mimi ndio nilipokea ile structure. Ndio. Na pour preuve, mimi ndio nilipatia statut batu. Na sukipana mobiro. Kisha kutoka Mourinho bakakia alifuata kwangu, nilikuwa ningali mwa Venelicas upande wa juu. Nikatoa statut mwangu nikawapatia hiyo document kesho mtakia nayo Mourinho. Nilipatia mloko yake ya Robert Shemahamba. Bana muita Mana Shemahamba. Alikuwa DG wa ESG juzi. Ndio namuona. Niyo nipatia dokima kwangu kunyumba kamata dokima hii. Bengine wazalita singine wa istuare mendo istuare. Alor, wakati misare lienda. Kabla hapo misare jana. Wakati misare ambaye ni mheshimiwa sasa hivi, alikuwa mratibu wa shirika jipya la kiraia. Mawasiliano yako wewe na yeye alikuwaje? Yalikuwa yamekatika. Yalikuwa yamekatika, sijui ilikuwa ni kwa nini. Lakini walikuwa wanasema kwamba mimi niko deja president wa jeune ya territoire, niko conseil local, conseil territorial wa jeune, mimi niko wa serikali, siwezi kuwa na bajongea hiyo société civile. Sawa. Lakini nikamwambia kwamba hapana, malengo ni mamoja. Sote tunasemea raia. Ndio. Mimi naweza kupata habari kule na waletea na nini mnaweza pata habari kule mnaniletea, kumbe twende pamoja. Haikuwezekana kwa sababu nilijua tu ndio hiyo ya kutaka kuwekarte watu ambao wanakuwa na labda na na mafikira fulani fulani ya kumsaidia. Na hapo nyuma unasema kwamba alikuja wewe ndio ulimpokea. Ndio. Nimesha kuambia na mwenye alimuleta mubiro, Kolombi. Lakini mbona sasa hivi kuna maneno kwamba yeye ndo alikupokea. Kulipokea wapi? Mheshimiwa. Kulipokea mwaka gani? Mimi nimekuambia nimempokea 2013. Ndio. Sasa nilipokea mwaka gani? Sawa, tutafika. Baada ya yeye kuondoka sasa bungeni. Akaenda. Baada ya yeye kuondoka sasa kwa sababu hakutayarisha mtu ku university civil. Ndio kwenda kumuita Willy, tulikuwa majirani na Willy. Willy Seremba. Willy Seremba ndo akanambia tulikuwa majirani baba na nita. Bwana strictly na bakia kwa pigi kule. Mimi naenda fanya interim. Nataka nisaidie kwa sekretari wangu. Nikakumbuka kweli kabisa strictly yetu hii. Ndio. Kwa sababu ile wakati nilikuwa president wa DITU, Willy alikuwa coordinator wa DITU. Sawa sawa. Na najua namna gani tulitumika naye. Willy akasema bwana nataka kwa sekretari wangu. Sawa najua namna gani ninafanya kazi. Njoo tukaenda. Tukalagana naye sasa mimi nitakuwa sekretari ambaye mtaporte parole. Tukaanza kutumika, Watu wakaanza kumchia chachu. Kumweka nani chachu? Willy Seremba. Andre, iko eloka atakumeza. Achana naye, wewe achana naye, wewe tumika wewe peki. Baka tuletea bugu za kabisa mimi na Willy. Na mpaka leo nawaza hamna mawazo. Tunaanza kuzungumza haiko mazuri. Tunaanza kuzungumza leo kwa sababu walimuonesha kwamba kuniacha mimi ni kwa sekretari wake. Siku tenda kwa election itamganye yatashinda. Kamwambia basi kuingize mwerere. Lakini ilitokea hivyo. Ilitokea hivyo sasa namna gani kwa sababu Kinshasa ambako kuna kwa coordination nationale imenidecide tufanye ma election. Mimi nikasema nitajitokeza kama mgombea. Sawa. Na yeye akasema atajitokeza kama mgombea na wengine wakajitokeza. Ekipe ya benzetu candidat misari kamwambia wende tutakusoutenir. Wakasoutenir nani? Willy. Nasema atamsoutenir Willy. Kwa mheshimiwa Claude Misare, wakati mnaenda kwenye uchaguzi wa uratibu wa society nouvelle société civile. Mheshimiwa alimsupporti Willy Seremba. Willy Seremba tena hakukua kandida. Nitafikia hapo kuambia namna gani sasa hivi alienda. Sawa. Ilifika sasa wakati tunasema twende kwa election. Coordination nationale inaandika wakakamata bwana Bienfait Masimango akordonne ma election comme Corneille Nangaa kama na watu wengine. Sasa. Akordonne ma election. Yeye akasema nitajitokeza kwa mkandida. Nikapata soutien ya watu wote wananiandikia kwa Facebook, WhatsApp, ananiambia tuko nyuma yako postile. Akasema hakuna shida, nikamuuliza Willy utapostile? Willy akanambia hapo ayajua kama nitajidetermine, akanambia ndio. Lakini wakati alisikia kwamba nitakuwa kandida akasema mimi sitakuwa tena kandida. Akajiretire. Akajiretire. Sawa. Alijiretire namna gani? Kwa sababu kwenye angepata soutien, bali mwambie nawe uko na kandida wao. Soutien angepata. Kwa sababu angepata soutien kwa watu ya fake. Sawa sawa. Angepata soutien kwa watu ya fake kwa sababu ndio ilikuwa mwanzo ya fujo kukre. Hatungifanyaka election. Lakini kulikuwa ma manipulation moya hivi batu ya benzetu mwa patron ya Kiliba balitaka wakamate structure en otage. Balitaka ikuwe natumika kwa maslahi yao, wakitaka kufanya hiki wanaambia nouvelle société civile fanya vile. Mimi nikamwambia hapana, structure itumike kivile. Structure itumike kwa malengo ya watu wote. Ndio. Na kitu kienda kwa mlengo wa mtu mmoja itakuwa shida. Na wakati tulienda Kiliba kwenda, wakati kuna kwa fujo kule,
ninataka sasa kutia coordinator ambaye atatusaidia parce que mwalikuwa pale ndo asimiseka penda bado wale bote ni producers zangu ambazo nimeziforme nikataka basimisa kwe pale bale batu ya fake wakamwambia wili hapana kutumika na basimiseka penda sawa na ndio wakati tulienda Kilima wakati mimi narudia niko Mureni wakanifunga akasema nienda kuzungumza na Nyerere kipindi kile bila yeye coordinator wangu kujua bahati nzuri kumoto ambao nilikuwa naenda. Ni kweli ulikuwa na kuzungumza na Nyerere? Ndio naanza kuambia sasa. Sa. Wakati tulienda Kiliba, William alikuwa na yake moto na mwingine mtu nyuma. Na mimi nilikuwa kumoto na bwana Maître Guillaume. Ndio. Kama president wa SEA ile wakati. Tulipofika Kiliba tukamaliza reunion, moto ile ile ilitubeba ikaturudisha. Kula tukuelewana kwa sababu kulionekana kwamba batu wenyewe tuko tunataka bapite wenye biko efficace, basi miseka penda na wengine. Ile ekipe ya feka haikuwa inawataka. Ikamwambia bwana Willy Kome mratibu atie mtu mwingine. Sasa ifuadre tuende kwenda kumaliza ile shida kule. Renyo haikuishaka ileta fujo tukarudia. Ndo wakaambia Rugayesha kwa general funga Andre bia dunia alikuwa kuonana na Nyerere Kiliba. Natoka zamani wewe na Rugaya mkukua na mawasiliano. Hatoka tunaelewana. Rugaya kasema hivi sasa mimi napata benediction ya watu ya Uvira basi namfunga. Namprofite hapa. Hakunifunga ile siku. 4 jours après tuko Moreno tunatoka Musali Polyvalent. Naona un certain lieutenant na wazo leo shawa capitaine. Lieutenant kama unapele ni mtu kamulete wala police. Kordo kuya. President kuya basi nilikuwa ningana kasketa president. Wakanipeleka mbiro yakaniambia ananiambia nikusambishe nani bakubwa. Bakubwa gani? Samba tu, kambia sita samba. Kwa kutaka kujua nini ananifungia ni kambia nita samba. Kanambia ulikuwa Kiliba, batambia ulikuwa na Nyerere. Ah, ndo nikaelewa, siasa sasa inakoma. Ndo nikaanza kusamba. Hapo chako changu ni wangu wa karibu kabisa. Ndiyo. Mafikiri ni batu yangu ya karibu. Batu yote preski nikuwa na staff yote ambayo ilikuwa na nisuteniri purke. Niende sasa kuwa coordinator wa sote civil. Hapo mafite ya meleksio naanza kusikilika. Njofuje kaanza, nikalala mule ndani. Mheshimiwa Claude Msera ashakuwa mbunge. Ashakuwa mbunge. Na hapo haonekani, bosi. Sijui alikuwa anaonekana dini autre manière, mehakuwa nasikilika. Maile mimi nasikia kwa wakati mmoja aliitaka kunani akasema umwachilie bwana Andre bia dunia. Nilisikiaga ile. Sikuonaka apele yake binisikia ka ile habari. Bas. Nikafungwa nikalala mule ndani. Lakini nilipofika saa 5 ya usiku, wakaletea matela nilaliko. Na mustikere. Huko mtu kabambi hawezi lala bila matela, hawezi lala bila mustikere. Kambia, ah, sasa, ah, vingine wa prisoner wanafungwa na miyo mbowa wana matela wana mustikere. Na vinda lala hapa. Makanambia, huo singiwa simule munani mukasho, huo baki kukiti kubao. Nikasema, saa, madame akaniletea koti, kifara kapenda kikia akaniletea chakula usiku. Nikambia, nakula chakula juu ndo naileta. Ingikuwa mwingine singe ikula. Sawa. Nakanambia, kula tuwe na shida. Nikakula chakula ukakucha, kukia kulamuka asubuhi. Bajene bana yala pale. Nasema merci sana kwa bajene parce que bana sutenda ka chaque jour. Fika saa 4 nikaanza tena kusamba. Hakuna. Wao walikuwa na Nyerere, mkutana naye kukilalo. Guillaume akasema mimi niko avoka. Tulikuwa naye kwa moto ale retour. Aliongea na ule mtu sangapi? Akageuka avoka wangu. Chako changu akageuka avoka wangu. Sawa. Nilipata karibu metre register ukakiza na baremesse vraiment bote. Ba mega, ba metre mega na bakavala matoge. Nilikuwa na bavunga karibu 12. Bajene akasema hawezi fungwa parce que unamsemea bongo. Guillaume akasema kama mtamfunga, mimi ndio nilikuwa president wa SEA. Mimi nilikuwa chef de delegation, mnifunge mimi. Ninapata kumfunga hii parce que haku. Ile ni bongo montage. Mungu akasaidia akaniachilia, nikarudia kwa nyumba. Njo Kinshasa ka décider élection. Watu wakasema ukwe candidat. Sawa. Fake kama ikarte wili ikatia Papi Duga. Kama candidat mwenzangu ambaye tutaenda naye kwa election. Uliziona na wazi. Si 2019. Nilikuwa nipo. Mwanzo wa sio ya kuhadisiwa. Unaona kisi walisomba watu gari zinakuya. Na ma video mpaka leo ziko na circuler. Kuna watu walikuwa wanatumia hizo basi mimi nakuwa federateur. Kisha ile mafuyo vile ma audio zilipita, hatuwezi kuitika mtoto mwenye hana babake hayapataka hata velo, babake hana hata nyumba, hana hata gari, hana kitu akuwe president wa CTCV. Ambaye ni wewe sasa. Ambaye ni mimi. Tutatia mtoto wetu mwenye babake iko na mamoe. Kanida walidesigner Musale. Kiliba ni Papi Duga. Tutapatia mamwai yote uko nayo bezo. Nikasema Mungu wangu, mimi mwisina mamwai. Mungu ataniokoa. Bas. Tulienda kusali ya Kizenga na wazo uliona watu walikuwa wengi sana. Baka ba elekteur na magisombo na magari. Mebatu nao banivo yangu wa masikini sawa mie. Benihabana lolote.
ebeni balisoma bi wanajua makalite na makapasite zangu, akasema sitakushindikiza na utaweza tu. Nikasema tuombe Mungu. Ilikuwa mobilisation generale. Na wazo uliona election zilianza, proclamation ikafanyika na desert du matin. Siku sana. Anika mshinda made 150 de voix pour dire que Mungu abariki watu wa Uvira, Mungu wasaidie. Na nikakuwa mratibu wa shirika jipya la raia mpaka hapa mwezi wa 7 ambako nimeacha 2023. Watu wananiambia hapana, hataki tena baki kwa société civile, uende ku députation nationale. Hiyo ndo parkour. Nikianza sasa kuambia nimefanya nini? Hapo tutafika. Leo nina muda wa kutosha kwa sababu nimekutafuta muda mrefu. Baada ya kuchukua sasa uratibu wa shirika jipya la kiraia, kwa lugha nyepesi ukawa umechukua nafasi ambayo sasa hivi ni mheshimiwa Claude Misare. Mlikuwa mnawasiliana sasa, bwana wewe ndio umechukua nafasi yangu au mimi ndio nimechukua nafasi yako? Ulikuta pale mazingira yakoje? Hii ni historia ndefu sana. Kwa sababu nikianza kuzungumza hapa, napendeka kuzungumza mara na mara kwa mambo ya mtu na iko. Lakini nitakwambia tu kwamba mawasiliano hayakukua. Yaani hata ile simu, hongera Andre ya dunia kwa kushinda uchaguzi, kwa kunigomboa, haikuwa kutoka kwa mwisho. Kwanza nitasema, wakati walitaka nigombee, kuna ekipe yake ambayo imekuja kuniona. Notamment Ligogo, John Ligogo. Kulikuwa mwenzetu mwana mwita bia Mungu, kwa kwa kujua kwangu kwa senga. Makanambia si tunaona, kisha makonsertasyo balifanya, misu balifanya wapi. Hakuna mwingine matawasa ile strukturi kama iko wei. Sawa. Tuendo utumiki. Kini kondisyon. Siku tokea kwa wana maambisho ya kupostile ku province. Watu wa mheshimiwa. Ndiyo. Claude Misare. Sina nimewataja. Ndiyo. Utapostile ku province. Nikambia, tungali 2018. Tuanze kufikiria mambo ya 2023. Bada tafika kule hatu yawe watafika, mwache tutaona wakati kisi utaenda. Na tukakuwa ili na havo, nikasema nishindikize. Tukubakatia umoya, presidenta wa conseil d'administration, ba sekretere, wanadi wakabatia. Ekipi ya Misare tukaondoka nayo. Sasa fasi yangu ya kutumika labda na waza haikuwapendeza. Kwa sababu nilipenda kujifera anture na watu ambao wanakuwa na makapasite za kunisaidia. Mafikira akachaguliwa kwa majoo wangu sababu ni petia mbaya nipendaga kabisa na ni mchapakazi. Na tukaenda nabo vile, mebakaanza sasa penda kuni manipile. Kwa sababu ninapenda kutumika na watu ambao watanisaidia. Ndio. Ilifika mpaka wakati mimi naanza kupata mahabari ba mambre. Wakati honorable iko mvakansi hapa, banabaita kwa reunion. Pascal Izoya kama ni watu watumika nao. Na waita marayona bambia mwache na Nouvelle Société Civile, muke mwadele mfondasyon. Pamoja tunaweza fupa tu. Muke mwadele mfondasyon, makarte. Na niko na mapreve ya makarte, niko nazo kwangu. Mutakua mnatunzwa bure, mutakua napatia franga kidogo kidogo mnakula, haina shida me, mwache na Nouvelle Société Civile. Le même personne wanakia kunambia objectif ni kusema NSS ikufe, fondasyon ipande. Sasa fondasyon ni ya mutu. Ni kitu kiaki. Siku tayari toka kwa député kinaweza kufa au kikaendelea. Lakini structure mimi nikitoka mwingine atakikabata. Basi kakuwa fujo kabisa, bashadi wakaanza comprendre kwamba kuko manipulation. Bakaanza rudia na kutuambia Moreno, ndio wewe mtezo audio. Sawa sawa. Ndio, sisi tuko nakuwa tunaenda kule kwa Twitter tusa tuambia hivi. Mimi hatuoni kitu. Sie utaendelea tena na ile mafondasio yako. Na tukaanza kutumika, tumefanya kazi, lakini nimekuta shida mwa ile biro. Nilikuta biro ya Nouvelle Société Civile iko na viti mbili. Wakati unachukua madaraka. Nilikuta mko kiti moja plastiki. Kimwingine kishavunjika mguu na viti mbili ya chaise canne hizi ya mbao. Na meza mbili, meza moja hii ya kunywa pombe, hii ya bralima na nyingine moja ya mbao. Na wakati nilifika watu wakaanza kuniambia hii inakuwa meza yangu. Hii inakuwa tajira yangu. Donc il m'a siku yote sirtiri depuis 2013 mpaka 2018. Sirtiri shindwa kununua kiti. Njoo nikaanza kuandikia wa mambre wakakotize. Leo tumeacha viti 36 mobiro. Sawa sawa. Tumeacha ma classes ziko mule.
Mwema inventari ya mitu tulikutaniwa kwamba binabibiko mule. Mwema na megafone, megafone hata sikuonekanaka. Tuambia kwa mtu mali bibaka manjo kakua, kabeba. Tukamuja, tukamuja, kasema ndiyo ndatafuta ndangalena ni mwenye kuna hile megafone. Mwema mabruwete na wazo nakumbuka pale karibu kupelika. Walikuwa nafanya masalongo na mabruwete na mabeshi. Hakuna kitu tulikutanaka mubiro, yote bile ndaka. Kuna mamashini wakati mwaya nasikia mlimbalimba lipanaka mahordinateri, hatukutanaka kitu mwere. Donc tulianza upya. Upya. Tulikuta biro iko na wimwa ya retari ya kupei, ya kulipa nyumba. Wimwa mpeye. Ya nyumba. Ya nyumba. Na tunalipa $50. Plisi ya katresa. $400. Mwrenyo siku mwatu kwa mwrenyo, la fantasia nakuya, anapita. Hata ni tunafanya renyo inchi. Anapita, natusalimia. Mutu mwe, na wazo ni sepa dayere. Sepa. Akambe kisilansi, kuna taenda, tuko na deni umu. Akagusa mfuko akatupatia $100 mlipe demo, mlipe katremo. Mheshimiwa la fantasy. Sawa. Nikasikia wakati mama misala alikuwa akapita kalipa kama $100. Zingine sisi tukachanga tukalipa ile wimwa. Ambayo yeye mheshimiwa alikonsomea aliacha mule na hakulipaka. Na labda nikupresize tu kama niliwahi kumuona siku moja anafika kubiro anatoka kanisa kushishi ndio anapita pale jambo mko mrenyo hivi anatoka pamoja akapita kaenda tangu ile wakati miaka 5 hii hayapita tena kubiro yetu sasa utaniambia marelasi ziko za mzuri haziko za mzuri anaweza kufika hapa anafanya mambo yake lakini sijui sijawahi kusikia kabisa anasema nitaonana na nouvelle société civile kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia kwamba kisha kupata produit yetu kwenda Kinshasa ndio tutabakia mwa ile communication. Tunaweza kufanya kitu hapa tunamwambia sisi tufikishie fast fulani. Kuna barua tulikuwa tunamtumia tunamwambia tutatuma barua kwa fulani ndio. Inaenda anapana natumia kile de reception. Me wakati mmoja kabisa mambo yakakatika. Kwa kuna muda mlikuwa mnaomba msaada kwa mheshimiwa Claude Msari. Hapana msaada wa pesa. Kama hivyo unasema barua tutatuma ndio. Anaweza kuwa iko hapa. Tayari una cheo fulani ndio. Ni rahisi kufikisha sehemu. Wewe fasilimo utafika kwa assembly kubiro assembly utaipana. Kwa ministeri fulani huko na gari unaweza kutupelekea fasilima. Kama gisi bitakwila alikuwa tusaidia wakina robota na vingine. Naenda kwa mbunge, haiko tena mbunge wa familia yake. Ndio. Mbunge wa watu wote. Na tulimpenda kabisa anaweza kutufanyia ile kazi ya vile tulimpatia mabarua wakati moja moja. Lakini katika watu ambao walitafuta kutuangusha ekipe yake ilikuwa ndani. Ekipe ya mheshimiwa Claude Misare. Ndio, ilikuwa ndani kwa sababu walitutega sana. Waliandikia hata coordination nationale to suspend. Me raia ofili metupandisha level. Ile naposha kuirekonetre. Leo ninaweza kufika Goma watu wananipokea vizuri. Bukavu watu wananipokea vizuri kwa sababu ya raia ya Uvira. Ndio. Sababu wamenishindikisha katika mambo yote ambayo nimeifanya. Leo niko reference unaona ba journalist ya RFI anaweza kuita batu ya Goma wanaambia si chef fulani anambia yeye data yongea muite Andre. Muite Andre wa Uvira. Kwa Uvira. Mimi nasemea este ya pei yote. Na wazo nisikia mara mingi kwenye radio sana, na mambo mengine. Sana kabisa. Sasa nikusema kwamba imetupandisha ile level. Na unaona katika mambo mazuri ndio mnatoka wifu. Wengine wanaanza ku develop ma animosité na mambo mengine. Lakini sisi hatukujali, tulifanya kazi. Tulipata hata wakati ya kutuambia tuna hata wala mnyumba, tunafai mwa tukula laki kunyumba, unapata masolicitation. Kuya tukwebe Bulaya. Mbe mi Bulaya yangu ndo Kongo, mi ndenda fanya nini kule. Tulikatali, tungekuwa wakuenda kama tulindaka zamani. Kuna wakati wali solicite, toa kwa familia yako ende ikala kama ni Zambia, kama ni Kenya, kama ni Rwanda, itarudia tena. Familia yangu itaenda wapi. Batu ya Uvira bakasikia sasa mi naanza mbambia tuende mbarabara. Mbe batoto yangu pote biko walabri. Bako wana chikalia hapo, watasema, iko natumanipile. Farsera. Kama ni kufa, tutakufa na familia yangu hapa, me a condition isemei batu ya Uvira na Sid Kivyote. Kwa sababu sikuwa coordinator wa Uvira tu. Ndiyo. Nikuwa GDG Fizi, Mwenga na mpaka Walungu. Donc, tumefanya kazi ambayo tumefanya na watu wameona matokeo na matunda mengine. Sasa, ile mamiezi ambayo tumibakia na deni vile tuendelea kuzilipa polepole. Kwa sababu kila arena tukua tunafanya samedi, mamre wako tizewa 2,000, wa 3,000, wa 1,000 frat, tunachanga tunafisha $20. Tunapunguza. Semeni ingine tunapunguza, tunalipa. Tukamaji ile madeni yote. Ingawaje sasa tukia kuingia mainterruption, na mimi niliacha deni na wazo ya 6 mois, mimi niko na obligation. Paski ningali mambre, malgré nimeenda kwenye siasa, lakini ningali mambre, niko na obligation ya kuchanga na mimi pesa purke ile biro ibakie pale. Kwa sababu,
Hata kama kesho naweza kuchaguliwa kwa mbunge, siwezi kuwa mbunge na sina base arrière. Na base arrière yangu ni raia kupitia shirika la jipya la kiraia. Pale ndo nitakuwa wanafanya kitu wananiambia, na mimi naangalia namna gani ya kufanya tunakifikisha kwenye kinaposha kufika. Tunarudi nyuma sasa. Watu wa mheshimiwa Claude Misare wakakufuata wakakwambia tunataka uchukue strictire, uchukue coordination, lakini kwa uchaguzi wa 2023 ugombee province, ukawakatalia. Niwaambia kwamba muda haujakuwa. Tungali 2018. Tunaanza kuplanifia 2023. Wakati unaenda kugombea kuwa mratibu, ili akili ilikuwepo ya siku moja na kuja kuwa mfanya siasa au haikuwepo? Ndio maana uliwaambia haikuwepo. Haikuwepo kabisa. Kwa sababu sikuwa natumaini kwanza kwamba nitapita kwa coordinator. Wakati niliona tu namna gani fake inajiimplike kwa mambo ya kupitisha mwenzetu ambaye alikuwa adversary wangu. Sikuwa kwanza na imani. Sasa nita planifia vitu namna gani na sijakuwa na imani kama nitapita. Nikakuwa na reticence. Lakini wakati nilipita nikaona kwamba kabisa niko na accompagnement ya raia, kwa sababu ile wakati hata na Bukavu waliniambia bwana kupita yako inatupatia nguvu na tusaidia. Na wakati nilikuwa nafanya kitu naambia watu wananisikiliza, nikasema kuna siku watu watanifanyia mambo mengine. Na ni surprise ambayo nimepata tariki 4 mwezi wa 7 hapa juzi. Watu wananiita kwa kizengo na niambia hatukutaki tena kwa society civil, tunakutaka kwenye sale. Ilikuwa plan. Na wazo ndio ilikuwa ya kwanza. Ilikuwa plan sana mpaka nikawa najiuliza maswali. Wengine wananiambia nienda kwa Freemason. Hii ni nini? Hongera sana. Asante sana. Kuna muda uliwahi kwenda Kishasa? Ndio. Kwa hiyo mara pili mara tatu. Sawa. Tunazungumzia ya mshomusho hapa maswala ya barabara. Unafuatilia maswala ya barabara. Bila shaka na imani kwa utakuwa uliwasiliana hata na baadhi ya wabunge wetu. Kuna wabunge ambao waliwasiliana nao kabla ya kwenda. Kabla ya kwenda singetoka hapa kwa sababu nilikuwa wakati niko president wa Bajene nifika Kinshasa mara tatu. Ndio. Na hapa niko kwenye shirika jipya la nifika Kinshasa mara pili. Kabla ya kwenda kwanza Kinshasa nitoke hapa njoo barabara. Watu walisema labda hapa hakuna Kinshasa ni nini? Kwa sababu kuna watu wanne wako kule. Na wanotable wengine wako kule. Ndio tuna wanne kwenye ubungeni na tuna wawili ambao ni mawaziri wako. Ndio. Watu wakasema twende kwanza, mwende kwa Kinshasa tuone namna gani mtakuwa. Msali amchepe. Ndio. Wendi. Mbele niende, niliandika message kwa watu wane. Sawa. Nimwandikia Bitakwira. Ndio. Misare, Robota na Bitijula. Wane. Nitatoka tariki fulani Uvira kuja Kinshasa na kuja kwa maswali ya kumuona Premier Ministre. Juu ya kesi ya barabara. Ningependa mnipokee. Kwa nini kumwandikia mheshimiwa Gisaro na mheshimiwa Sasa hayo ni mambo mengine yanakuwa personnel. Sasa. Labda nimejizuia kwa sababu nilifanyaka formation mwaju analyst contextuel. Ukiona kama banakwambia uende Fizi wakati ya mvula, Fizi na kuweka difficile kwenda. Ukienda kama ulikuwa na bezoa kufika 14:00 utafika 19:00. Sasa mimi sikupenda, nilianalize context, nikaona kwamba wanaoweza kutusaidia ni hawa. Niliwaza labda kupitia wale waine wataniambia nondo mwenyeko sharti na mabarabara twende kwa Kisara. Kwa Kisara. Mimi sikuwa na contact zake, me aussi context haikunipermettre kuwatenda. Kisara na mheshimiwa Claude Nyarugabo. Naweza umenielewa. Na kabisa iko wazi. Ndio. Bas niliwaandikia. Nilipofika Bukavu nikawaandikia tena. Nilipofika Bukavu mwaliniita ni Bitakwira. Sawa. Andre utakiwa sio ni mimi nakuwa Bukavu. Nakuwa Bukavu. Aisha sio nakuwa na huko. Nikamwambia nikuandikia. Asa nilisoma lakini sikupata namna kujibia. Ngoja nikutumia. Ushapata franga ya GoPass? Nimeleka franga ya GoPass. Hapo ni watu ndio walichanga pesa. Ndio. Watu ndio walichanga pesa. Ulikata bie franga ulitoa pia niambia mambo walichanga. Ewa, ndakulipia kurudi. Sawa. Na kutumia franga ya GoPass. Nakulipia franga ya bato. Kanitumia dola kama 200. Bitakwira. Ndio. Sawa. Nikafika Goma nikamwambia excellence nisha kuwa Goma. Nikaandikia tena wote waine message na kuwa Goma nitakamata afyo na 13:30. Bitakwira kanambia ukitoka tu mnataka tu toko naandikia message nikutania kwa airport. Sawa. Bengine wote hakuna mtu ambaye amenijibia. Ambaye ni Robota, Claude Misare na Bitijula. Nikapanda avyo nikaandika. Afyo kabisa natoka. Natuambia mtima telefoni chini nikaandika message mbio nikaandika nikatoka tukaenda. Tunakuwa kwa sababu hewa tunakuwa stable. Nikapata message Bitakwira naambia mimi naenda kwa airport kusubiri. Sawa. Afya ma airport ni desert. Natoka Goma Kinshasa desert na Dema. Angalia Kinshasa inashabadilika. Basi nilikuwa niko na siku sifike. Nikamwita, akaniambia niko deja ma airport. Kia fast fulani. Nikaenda nikamkuta pale tukaingia mgari tukaenda kwake.
Fika kwa aeroporo nikaandikia tena wote watatu ambao walibaki. Nilishafika Kinshasa nika kwa aeroporo. Mnipambie gisi mtanitembeza pour que tuone premier ministre jua kesho ya barabara. Mimi na kesa société civile abafuata mwe saba politicien. Tusaidiane tuone kusukuma hii kazi tena namna gani. Hakuna mtu alijibu. Wakati wao ndo ukiangalia vizuri mheshimiwa Rubota, mheshimiwa Claude Misare, mheshimiwa Bitijula ndo ambao wana nafasi kubwa sasa hivi kuliko hata wabunge wawili Misare na Bitijula na waziri. Kuliko hata Bitakula mbaye. Bitakula hana kazi kwa leo. Hana kazi. Sawa. Tukaenda mpaka kwake kunyo kubiro kwa Avenue Willeri. Tukamaliza mambo yetu pale akaambia mke wake Andre tutakuwa naye hapa, nitashia chakula ya kunyumba. Tukaenda kwake tukakula. Akanikamaliza akaniambia usilipe hoteli, ndalipa hoteli. Akapana franga ya 10 jours kwa hoteli. Atafaa 10 jours hapa. Bandale. Nikapanga pale, usubiri gani akani kamata kwa hoteli na nileta kwake tunaenda. Tuenda kumuona premier ministre na yeye. If itakuwa anambia vala koti kesho tuenda kumuona premier ministre, tunamuona premier ministre anatuambia nawapokea. Karibu sana me tutaangalia sisi tutafanya mimi ndauliza kwa ministre wa budget kuna namna gani. Bien même tuzungumzia nishakafanya restitution. Ndio uliongeaga pale. Mpaka sisi nirudi. Sikumuona Misare macho, sikumuona Rubota na sikumuona Mheshimiwa Bitijula. Nikarudi hapa Uvira. Na wakaleta ripoti kuwafikisha wananchi. Nikamwambia kesho nitarudia, kesho niko narudia basi kinaona mkujali. Mimi narudia mwenyewe naona pamoja na ministre. Hakuna mwalijibia, nikarudi. Sawa. Nikafika nikafanya ripoti kwenye kwa watu. Watu wakasema abo. Ndio maana nimekwambia mtu anaweza kuwa kuna mwingine na hautajua kwamba amekuchukia wala hapana. Sikuwa nawaza kabisa kama labda Rubota, sikuwa generation ya Rubota, Rubota ni mkubwa, anaweza kuwa baba. Ndio. Bitijula ni binamu yangu lakini anaweza kuwa mzee wangu. Ndio. Na kwa miaka mingi ni mwalimu wangu, daire alinipokea kwa masomo, alikuwa DJ wa daire ile wakati. Msikuwa najua kama Misare anaweza fanya ile kitu. Kwa sababu ni kama watoto wa nyumba moja. Kwa sababu unajua leo naweza sona Putine leo. Putine leo ni president wa Republiki. Mejuzi alikuwa premier ministre wa mwanzake. Kumi ministre leo mwenye hiko ndio alikuwa president wa Putin. Putin alianzaka kamwachia. Na yaka nani akamwachia? Ndio batu ni vile. Leo ministre leo unaweza kuwa ministre kesho unakuwa parseke wangu. Mimi nakumbuka kwa mtu alikuwa waziri. Parseke wake nani directeur de cabinet wake wakati walibadilisha gouvernement akakuwa waziri. Kisha ule mwalikuwa ule mwanakuwa waziri akamata mwalikuwa ministri wake akamfanya irkabe wake. Na anaheshimia, anajua huyu ndo anakuwa saa hii ministri. Na kazi inaendelea. Na kazi inaendelea. Mungu anatumia kwa faida ya raia. So, so. Leo unaweza kuwa mbunge, usiwaze ndo umemaliza. Unaweza kuwa waziri, usiwaze umemaliza. Dan kesho unaweza kuwa na wewe hivi na vingine wanafanya vile. Na ni kusema kwamba sikupokelewa na wale watu watatu. Na kwangu ilikuwa ni huzuni sababu sikuwa na iwazia. Bale pengine ningeelewa Rubota na Bitijula msingeelewa Misare. Na sasa hivi watu wanakuwa hawaelewi. Shida ni nini kati yako wewe na Misare? Kwa sababu wote ni watoto wa nyumba moja. Tunaamini wote ni watoto wa nyumba moja. Na tunahisi nyinyi ndio mngekuwa na mawasiliano mazuri. Mngekuwa mnawasiliana vizuri. Lakini hamna mawasiliano mazuri. Wewe kwa upande wako ukikaa chini unaangalia shida inaweza kuwa ni nini? Ningekuwa mimi nilikuwa na shida na vita na honorable Misare singemwandikia kama message kama nitaenda Kinshasa. Kwa sababu kwanza nilitoka na pesa mfukoni. Nimepata benediction ya Rubi ya Bitakwira kunipokea na kunilipia hoteli na kunilisha na kunideplace. Kwa sababu Kinshasa deplacement ndio nguvu. Na kunifanyia contact ya kuona mtu nienda naye. Ningekuwa niko na shida singemuitaka tena, ningesemaga tu hata nisaidia nini. Mimi nilikuwa najua kwamba alitoka kwenye mimi niko leo. Ndio ndio. Huyu akisikia nilikuwa Kinshasa na sikumsemesha takuwa kosa. Sikuwa mpaka sasa sijui inaweza kuwa ni problem gani. Siwezi kuambia kwamba kuna wakati tushakutana bo. Mimi na huwa natumia chupa kidogo, soda kidogo, naweza kuikaa nafasi. Sijawahi kuikaa naye akasema sikumuuzia, yeye hakuniuzia. Hakuna. Sijawahi kukutana nafasi moja akasema nono alikuwa kwa mama yangu Muloko, alimtongoza mamangu Muloko, kwa maana anaweza fanya vile. Haijawahi kufika. Hamjawahi hata hata kutukanana hatujawahi kufanya. Hata. Hatujawahi kuandikiana mubaya. Lakini mimi na comprendre anakuwa na entourage mbaya. Wanaomzunguka unamwambia huyo kimzoea atakuua, huyo kimzoea atakugombola. Hakuna mtu atagombola mwenzake. Siege ziko 4. Umwata kamata moja, hakuna mtu atakamata moja na nusu, hakuna mtu atakamata mbili. D'ailleurs
mtu anaweza kujitapa na sema ah hivi Andra alifanya kazi mzuri Uvira ifoni msutenire twende naye anaweza kwa nikukumbusha bimoya na mimi naweza kwa nampatia experience binisha vifra huko lakini ila ikufikia lakini mimi najua kwamba sina tatizo na na yeye yeye ni mbunge mwenye kwa function na mimi binafsi atukasishile proche kitu na nilikamata decision wakati moya kufika kwake kwa nyumba Kinshasa Mekwe nilikuwa naongelea msalwa mwezi tumani nipokea kwake ilikuwa magharibi madinever kambiwa na mimi nionyeshe kwa honorable misali ndaenda mtu mwaka anambia mtu mwenye uliandikia message ukingali Uvira ukingali Uvira mpaka nafika hapa hakujibia sasa utafika kwake anamwambia Andre ndio kulupango unaweza atakufungulia unaweza atakufungulia bwana mimi ndaenda nikamwambia acha mihali nikaelewa kwamba nikienda nikiforce kuenda kweli anaweza kunipokea lakini hata wakati kunajiuliza Mbona na force? Analeta nini kwangu? Nikashireza hivi nikasacha nirudi lakini si jile proche na kitu najua kwamba sina probleme naye. Mimi namzidi miaka ya kuzaliwa, niko mkubwa kwake. Nimaliza masomo mbele yake. Niko na watoto wengi kumzidia. Sawa sawa. Naweza kuwa na experience ya maisha ya kujere mwanamke na kutafuta pesa mbele yake. Lakini najua kama ni mbunge wetu leo sindoto hata kama ninaweza kuwa sikumchagua hata kama ninaweza kuwa sinilimchagua Deloro kiasha kwa député c'est tout le monde pashwa kumpa heshima zake comme député national représentant wa population ni représentant wangu lakini sina probleme naye sawa tunawaheshimiwa ene mheshimiwa Bitijula mheshimiwa Claude Misare mheshimiwa Nyarugabo na mheshimiwa Nyarugabo kwanza mimi simconsiderake kama ni député wetu kwa sababu no ni mheshimiwa no ndo mimi acha nikwambie ile ni opinion yangu Wakati nilikuwa coordinateur wa Université Civile tunavamiwa na M23 na si. Rwanda natuvamia. Alienda kwa Assemblée Nationale akasema kwamba gouvernement négocier M23. Na wasa République. Nouvelle Société Civile ndio ifanya declaration kumkatala kwamba iko député wetu. Na kama leo kia kugombea hapa ni celebrate ile declaration tulifanya. Donc si tulimnao tulisema haiko representant wetu. Hapo ke pesa zake bemanda nyingine sisi tu. Hiyo ni ya kwako. Mimi najua kama ni mheshimiwa wewe. Wewe sasa mimi hapana. Kwamba usinisemee yeye wewe useme watatu kwa sababu ile haiko. Na mheshimiwa mlimbalimba. Okay watatu hao. Wangapi ambao naona tunawatakiwa kuwarudisha tena bungeni kwenye uchaguzi huu ambao uko mbele yetu. Ah mimi siko na sauti moja tu. Mimi niko na sauti moja. Sasa nitakwambia tunapenda kuwarudisha wao na wao na wao na wao hapana. Mimi naweza watu watachagua wenyewe. Kwanza mimi ni mgombea. Sawa. Naweza najua. Kuna watatu sasa wanne. Eh. Umeshamtoa mheshimiwa. Watatu ndio wanabaki. Watatu. Uko. Watu wataamua. Watu wanajua nani afanya kazi vizuri na nani afanya kazi vizuri. Watu wanasema Misara amefanya kazi vizuri. Sijui. Mimi sijui. Watu ndio watadecide. Kwa sababu watu wanaweza kusema tu kwa kinywa lakini wakiingia kwenye hirna na kwa mambo mengine. Tusubiri matokeo. Mimi siwezi anza kufanya. Andre vya dunia tukue wazi. Lakini ushasikia fununu watu wanasema Claude Misara amejitahidi. Tulikuwa hapa na aliyekugomboa ambaye ni Mafikiri. Alisema kwa wale wanne aliyejitahidi kidogo ni Claude Misara. Nataka mimi ni confirme. Nakwambia kama sijui nitakwambia nini. Mimi najua role za député. Ndio. Député kuna role ine. Ndio. Ni representant wa population. Député naenda kutunga na kuchagua sheria. Député anaenda kontrole gouvernement na député anaenda kuplede. Ndio. Mwezi ine. Njoo kweli naweza kujua mbunge mzuri ni nani. Labda ningekurudishia question niambie mwezi ine mbale watatu nasema na shazifani. Asi tutu ni vitu ambavyo tuko tunaona. Mimi siko upande wa mtu. Lakini tuko tunaona. Mwezi tatu ndio nauliza nani alistana lisifanya. Tunaamini naendana na kauli. Mwezi role zote ine hakuna kwa wanasema ifo aseme. Wanasema atunge sheria achague sheria wanasema aplede wanasema akontrole gouvernement na wanasema ni representant wa peuple utarepresenta i peuple bila kuongea utapledea bila kuongea sio nakuuliza sasa mimi nakuuliza tu hivi mubale bote baini hizi role ine hizi role ine nani amezijoue convenablement bote baini Bitijula na plede Misara anaweza plede ana plede Robot nani mwezake mlimbalimba yale kuwa ukimizini na mambo mengine lakini hawa wawili wana plede wana plede mpledwa hizo zote matunda gani tumepata kwa hiyo kwa lugha nyepesi wewe waone hata mtu ambaye anatahiri likikurudi tena siwezi kuisema watu ndio watajua lakini nasema tu kwamba matatizo ya Uvira yanajulikana kuna kitu wanaitaka ya make sure wanaitaka les actions de charme yani kutaka kunitoa iko pesa unionyeshe kwamba
hakuna mwingine. Ni wewe tu Andre. Mbele wanataka kwenda sana kusa mfuka wanatalipa moto. Juu ulishanitapatapa, ulishanifanya mambo mengine. Hiyo ndio mambo tunapaswa kuacha kama tunataka kuendelea. Kwa kutaka kuendelea Andre anafanya kosa, mwambie kosa. Ndio ulifanya kosa. Hapo ulifanya bien. Mimi nasema naambia nimefanya bien. Ujue kama hizi ni matribution zangu. Uvile kuna probleme tano asiwake sita. Probleme tano. Uvile kuna probleme ya barabara. Ndio ya kwanza. Chômage ya jeune. Moi chômage ya jeune. Ba député wanapasha kuplaider ma entreprise za lamuke zilikufaka zote. Tuko na probleme ya moto. Ndio. Probleme za moto, il faut que redynamiser centrale hydraulique ya Bukavu. Yana kama Rusizi kombia. Hapana kuleta matala. Nimeleta malambadere hapana. Haiko solution. Ukipita utavileta hivyo? Siwezi. Sawa. Maji. Maji. Insécurité. Depuis 2006, ndio problème zinakuwa kaza Uvira zile. Maizo sasa zote nini imeshafanyika? Kwa hiyo una imani ukienda hivi vitu tutavipata? Asi mimi nakuuliza tu. Wewe unaambia sasa maizo tano kweli imeshafanyika? Nouvelle société civile ndio liplaide wakati ya Misare. Wakati kilalo inakatika ya Uvira. Bao ndio walifanya pression bakajenga deviation. Ila iko kilalo si ni deviation. Ndiyo. Ila iko, tulikuwa leo na wewe nakwambia barabara watakapojenga itapita mwa deviation itapita mwa kilalo na nani? Unaambia hivi sote ni maswala ambayo tuko tunajiuliza. Ndiyo. Nani ulishakasikia nasema tuliachaka deviation tulifanyaka hivi lazima ijengwe toke pale kilalo kirudi. Nani mshasikia? Kwa hiyo wewe tukikuchagua. Jibu kwanza. Hakuna. Sao. Lakini kuna muda wanasemaga na serikali inakuwa haitendi. Na maneno yanakuwa mengi kwa hawana ushirikiano hata wao kwa wao. Kama serikali haitendi ni kwa sababu wamepatia ukazio serikali kutotenda. Paske leo kuna kitu wanaita ile plaidoyer tunafanyaka. Plaidoyer ikishindikana njoo inakuwa deuxième étape, première étape. Deuxième étape mnaenda lobbying. Kwa sababu mimi nataka nifanye interview mwanaweka haya hapa. Me ningali kwa barabara mimi nasema ndio studio gani ile liendaka kwa mapori maenda tema veni kule yulu mtu mwana kuita nakwambia samba Benyandri kuna sema bebe dunia kuna sema hapa ni hatari ya dunia gani siko nakio kwetu kwa studio ah bora kuna batukana huko samba unaweza unipatie dakika zote wakati niko na playde ah ni mbona nipa zote dakika zote kabisa sio umenipatia hapa leo binadamu itakuwa ngumu itakuwa vigumu wenyewe wanashindwa kukubaliana kuelewana mtaplede namna gani lobbying ambayo mimi ndafanya kwa president wa republiki. Namwambia president voilà. Namaliza. Au kwa premier ministre au kwa ministre mweko shajara kitu fulani. Au kwa president asambu. Mimi Andre nabifanya. Mwingine anakuja. Maneno ambayo nimesema hayatafanana. Kila mtu anakuja na ya kwake. Si kila mtu anakuja na ya kwake. Kwa nini wakati wote mnatoka sehemu moja? Ndio twali hilo. Ndio maana nimekuambia kwa kusema wameweza waanzie hapo. Sawa. Lakini kunaambia tu nimesema, nimezungumuza, mimi nilisemaka sana. Batu ya Uvira wana bezu ya vile. Batu ya Uvira leo bako na bezu ya balobiste na wenyewe wanajua kufanya plaidoyer. Sawa. Batu ya Uvira bana bezu ya ba parler. Tunasema sana. Sasa mimi nasemaka kwa radio 1. Kinyo vile kinyasa nikazungumuza. Hakuna radio ya hii dunia ambayo siyasemaka iko. Ndio. Nini matokeo? Inabidi lobbying, inabidi plaidoyer. Sawa. Nilifika wakati mmoja Kinshasa. Mayo tu naenda kumuona ministre wa affaires sociales juu ya problem ya basinistre. Nilikuwa député, sikuwa namjua kama ni député, kwa tu karibu yangu msal d'attente. Nikutana mimi na ikala yeye naye akakuja kaikala. Akasema bonjour monsieur, bonjour. Nikaona tu atitina nakuja nayo, mtu alikuwa naye, kuna sakoshi, nikasema ni parseki wake, basho kwa mtu kwa bambi. Nisha alisha billet d'audience. Ya kuyalisha biye audience. Alita tu, kile chargé du protocole. Je suis là. Dit au ministre que je suis la députée telle. Akaingia kambia. Dakika anaingia. Nilifanya saa 3. Basho mbe ministre président de société civile ya Uvira ule. Niko pale. Angoye. Donc, dès lors que batu anakupatia sauti zao député national. Ujumbe umekutoa kwa escalier ya chini sana umeingia mnyumba kwenye wengine wanaongelea. Sawa. Donc, kutokuelewana yenu mwe bawili. Batatu, baine gisi mlienda. Mnavunja watu ambao umepatia sauti nguvu. Hata unaweza kusema sasa. Anajua akasema batu baone kitu hakuna matokeo. Sawa. Kwenye tungeanzia na ndoke sio ngeniuliza je. Wewe utakapopita utazungumza vizuri na wenzenu kabla tujafika hapo. Hili swali sitaki ulikwepe yani. Wewe tayari ni mgombea. Ndiyo. Na namba yako ishajulikana. Ndio. Sawa.
Iseme kwanza. Ni ile ni kazi yako. 80. Sawa sawa. Namba yako imejulikana. Ndio. Mungu akakusaidia ukachaguliwa. Mm. Ungeomba kwa sababu siaje ziko nne. Mm. Peke yako huwezi kwenda. Siwezi. Ungeomba watatu wawe wakina nane kwa sababu tushajua wote ambao wamegombea. Kwa sababu sasa hizi unapendwa na watu. Mm. Tunaamini unaweza kusema kitu na watu wakafuata kwa sababu umefanya vitu vingi ambavyo watu walikusindikiza na umesema mwenyewe hapa. Ndiyo. Wewe wangapi watatu ni wakina nani ambao unaona hawa wanastahili kuni tukienda nao hawa tutaelewana nao.